kisasi cha mzimu ni bonge la movie ya Kitanzania iliyopikwa ikapikika. Ni movie iliyojaa machungu na matamu, mauaji ya kikatili. Mateso yasiyo na hatia. Mapenzi. Na maajabu ya kutisha. Moyoni. Kutana na wasanii mahiri ndani ya kisasi cha mzimu. Chilo. Snura Mush. Echi baba hakuniua mimi. Echi baba. Tea. Pasha. Shasta. Na wengine wengi waliobobea katika fani hii. Ili kupata uhondo huu, pata nakala yako ya kisasi cha mzimu. Kisasi cha mzimu inaletwa kwenu na Chris Creation and Production. Sasa ipo madukani. Kwa mara nyingine tena, the best quality magic movie wanakuletea. Filamu bomba na yenye wingi wa maswali Tanzania. Hata kama ni mke lakini tuwe kigezo cha kuniuliza kila kitu. Mimi mapenzi hakuna tena. Siri ya majini 1 and 2 inapatikana katika maduka yote ya kanda nchini. Namzo. Niso. Unaelewa kitu gani bwana? Unafasi sasa tuna akili. Sisi tuna akili zetu timamu bwana. Inapatikana katika DVD, VCD na VHS. Wewe unaona raha sana, mimi kila siku kula rafiki yangu. Jipatie nakala yako. Hii si mara ya kwanza. Niseme kitu gani? Bali ni muendelezo wa vitu vizuri. Si wengine, ila ni wale wale wasambazaji mashuhuri, Chris Creation and Production. Na ungwe hii wanamleta kwenu Suga, Magari, Zungu, Chacha, Ahmed, Zulea, Beatrice na Rehema. Katika bonge la movie la kutakata lililoandikwa na mtunzi mahiri Omari Mbega. Jina la movie ni Back From Hell. Utanyofoa kichwa chake na weka stop. Visasi. Mauaji ya kinyama. Vilio vya uchungu. Sina budi kukiri. Sistahili kusamehewa. Back From Hell ni zaidi ya filamu. Usikubali kusimuliwa, usikubali kopi. Nunua nakala halisi. Inapatikana sasa madukani kote nchi nzima. Chris Creation Production, bila kupumzika, wanakuletea kitu kingine kipya na tofauti kutoka katika ukanda wa filamu za kibongo, OCD. Unatumia ni pesa nyingi. Na lizungumzia bonge moja la movie lililojaa visa, mikasa, ubabe, jeuri na mbinu za kimafia. OCD, pata kujua usiyajua, jua zenye unayoyajua. Lakini nitakukamataje bosi wangu? Elimika na kuburudika ndani ya OCD. Kaamka wa kuipokea, ipo njiani na kulia. Hapo leo umeingia katika moto ambao si wa kuchezewa.
Hivi uona Manase ni binadamu ama ni mnyama? Kwa nini ananyenyesa kiasi hiki? Shit. Nilikwambia wewe mwanamke ya kwamba nazi haishindani na jiwe. Umeona? Mwanaume ni mwanaume tu. Baba, kumbuka madhara ya uamuzi wenu. Madhara gani mwanangu? Ina maana baba ufahamu kwamba huyu Baradhuli ameniibia fedha zote benki hakuna kitu. Bibi koma, Baradhuli wewe mwenyewe. Tena ukoma kuita mwanangu Baradhuli. Wewe ishia kwa hapo mwanamke wewe. Unapomwona mzee ananyolewa wewe tia maji. Yanandukuta mimi anaweza kukuta wewe muda si mrefu. Hivyo mwanamke, ingekuwa ni mume wako amefariki afu mume wangu mimi akakutendea kama jinsi anavyotendea mume wako, ungejisikiaje? Ina maana mimi nakaribia kufa, eh? Enyi vijana. Hebu sikiliza kwanza. Eh? Hebu tukae. Hebu kaeni. Kaeni. Mimi nashindwa kuwaelewa wanangu. Eh? Hasa wakike mnapokuwa mjini, sijui mnakuaje. Unajua kwa mdogo. Hapa mjini kuna vijenjio, sijui wanaita viasasi, sijui wanaita vitu gani. Vya wanaharakati, hawa wanakina mama. Vinatuharibia sana mila na desturi zetu kwa kuwafanya hawa kina mama waanze kuiga utamaduni wa kimagharibi. Hivi ni kweli? Hizo mila zinaruhusu dhuluma kwa wajane? Siwaelewi kabisa. Bibi, hujadhulumiwa, eh? Isipokuwa kikao cha familia kimekaa kimeamua wewe pamoja na mwanao muwe chini ya baba harusi mpaka hapo mwanao atakapokuwa mtu mzima akakabidhiwa mali zake. Akudhulumu nani? Baba, nataka kukuhakikishia kuwa hata mkinifirizi kila kitu, siko tayari kurithiwa. Naomba mnielewe vizuri. Baba, wala hilo lisikutishie. Na usihangaike sana na kiumbe kinachoitwa mwanamke. Mwanamke, ninaona unang'ang'ania sana kukuachie mali za marehemu mumeo. Mbona yeye mwenyewe hakukuamini? Eh? Hakuniamini kivipi? Kwani wewe hujui? Wakati mimi na mume wangu tulikuwa tunakaa na kupanga kila kinachokuja katika maisha. Sasa kwa nini alimpa kaka yake namba za siri za benki badala ya kukupa wewe? Eh? Unasemaje? Sasa fedha benki nilitoaje? Kama ningekuwa sina namba za siri za benki. Eh? Mama, fikiria kabla hujawa zuzu. Sikiliza mdogo wangu. Mimi nakushauri kitu kimoja. Sio kibaya. Kubaliana na mambo ya ukoo. Mimi nakuahidi nitakuwa pamoja na wewe kukusaidia kwenye haya masuala. Wewe mwanamke wewe. Niondole uzuzu wako hapa. Mimi thirisiwi. Period. Mwanangu, nadhani tumejitahidi sana kukuelewesha. Yes. Ili upate furaha katika ukoo wetu. Lakini huelewi. Sasa sisi tukusaidie vipi? Ubishi wako mwanangu hauwezi kubadili mila na desturi zetu. Yeah. Kama vile ambavyo huwezi kubadili jinsia yako kutoka ya kike kwa ya kiume. Mila zetu hazibadiliki. Haswa kama vile chui ambapo hawezi kubadilisha madoa yake. Sawa? Kwa taarifa yako. Mbaya imeisha.
Mwambaje? Ninachotaka kukwambia hivi. Huo ndio ukweli wenyewe. Hapana baba. Sikubali hadi la. Hivi wewe mwanamke, mbona unatusumbua sana? Eh? Unayo hati ya nyumba wewe? Na kama mume wako angalikuamini. Sawa. Angeweza kunipa mimi kila kitu ikiwemo hati ya nyumba. Kwa maana hiyo mimi ndiye niliyepewa dhamana ya kurithi kila kitu. Am I clear? Sasa na huko mahakamani ambako unajitegemea, unafikiria mara mimi nini na haki nini na nini? Utaenda na nini? Utaenda kwa ushahidi gani na kuuliza? Eh? Ebu niambie. Sema. Eh? Sasa unaponiambia mambo ya ada, mimi nifanye nini? Kalipe. Nasema? Kalipe. Yaani mimi ni kalipe? Niache kuhangaikia watoto wangu nikaanze kusumbukia wewe? Nenda kaambia wazazi wako kulipie. Ala. Hebu niache mimi nilale. Kaza mikono hizo ngozi zitakate hizo. So unalegeza mikono hapa, usifikiri kuna mfanyakazi wako kufanya kazi zako hapa.
yake. Ee Mungu, kwa nini ulinifanyia ukatili mkubwa namna hii? Kwa nini ukaniadhibu nikiwa bado kinda kiasi hiki? Kwa nini ukaniruhusu niishi na wanyama waliokosa mkia? Baba yangu aliniambia kuwa wewe uko na jina lako, sijui unaitwa Jehova, sijui niko ambaye niko, sijui unaitwa Yesu. Shuka sasa udhilisho kuu wako. Unakimbia eh? Na leo umundani. So ifanya ya mjanja eh? Yani kasolo mkia wewe. Thank you.
Hivi tabia umetoa wapi wewe? Ha? Mbona baba yako na mama yako hawakuwa na tabia mbaya namna hiyo? Angalia. Angalia. Usije ukachoma moto. Matairi siku hizi nje nje kabisa. Unataka wizi bwana. Shauri yako. Taarifa yako hiyo chai tu bado maharage. Kwa sababu wewe unavyoonekana unataka kufa na utakufa safari inayofuata unakufa sasa. Sasa hivi usimuone na mwogo huo sasa hivi eh. Sasa kesho unafukiwa kabisa kwenye udongo kaburini ukamfuate babako na mamako. Una mambo ya ajabu ajabu sio ukoje. Wewe beba hiyo ndoo wewe. Wewe una ndoo gani mpaka inakushinda hiyo ndoo? Naomba nisamehe, siwezi kubeba. Na nikija kuibeba mimi hiyo ndoo hapa ndani leo huli. Umenielewa eh? Wewe unamjua huyo? Njoo tumsaidie. Daktari mwenyewe bwana. Ah, mtoto kwa shikaji, mtoto atakufanya hivyo. Jamani, huyu anatakufunga kabisa. Beleni, beleni. Nenda mwenyewe. Mzima yule kwa nini? Vipi mbona uko hapa rafiki yangu? Ikazi rafiki yangu niko. Ikazi. Kausha bwana wewe. Wewe mnafiki. Sawa, mimi mnafiki. Endelea na roho zenu hizo. Anushia kofu yako, shika. Yali yeye kule kwa taunti mshikaji. Vipi rafiki yangu? Nini kimekupata ndugu yangu? Mmoja. Nasikia leo siku ya tatu. Kwa nini rafiki yangu ana shina nani? Ni shina ba mkubwa. Washikaji hivyo wanapofanya hata sio fresh hivyo. Unaona? Dogo hapa kashaeleza dogo kwamba ana njaa, unaona? Kwa nini tunachotakiwa hapa? Tumpatie mambo fulani nini yale? Bwana mpachakuo namjua wewe na majangu baadaye nataka wewe hapo. Sio fresh hivyo. Wewe fresh nini bwana? Ah, kitu cha mpito tu hiki hapa hiki. Sawa. Baki na lomba yako hivyo. Nenda. Ni simu huko. Pole.
ndugu zangu na huruma kama wazazi wangu, si kama wale wanyama waliokosa mkia. Unaumwa? Mbona umelala? Una njaa? Sasa thank you.
Nuka! Kwa nini? Kwa nini mnataka nini? Mnataka nini kwani? Semeni mnachotaka mimi nitawapa. Kwani shida yenu? Shida yenu ni nini? Kimya! Sisi ni komando Yesu. Tupo hapa kulipiza kisasi na kuhakikisha kwamba tunaulisha mali zote hizo. Mtu mzulumu rafiki yetu. Nuka kaka. Rafiki yetu hadi. Kale! Kimya! Sasa mimi niko tayari kuwapa. Kimya! Askari tumefika hapa nje tumepata taarifa zenu. Kimsingi yako mengi sana ambayo yana misibu katika maisha yangu. Lakini haya ni mazito zaidi. Kiukweli binafsi sikufurahishwa kabisa kuwa kwa marehemu mama mkubwa. Na sijui wenzangu walifungwa ama la. Najuta sana. Na sijawahi kumwambia mtu jambo hili hata siku moja. Isaac. Maisha yako ni muhimu sana ukaandikia kitabu. Uko tayari kuendelea kunisimulia? As long as maji nimeshavulia nguo, basi sina budi kuyaoga. Umefanya nini mwanangu? Hata unasema nikusamehe. Nimetoroka nyumbani. Mbona mama mkubwa? Kwa nini umetoroka? Jina lako nani? Naitwa Isaac. Nimetoroka nyumbani. Sababu wazazi wangu walikuwa na wanatesa sana. Sitoshi wazazi wangu walishafariki muda. Kwani unadhani kutoroka ndio jibu la matatizo yako mwanangu? Isaac, hivi wewe ulisomea wapi? Mbona hujaniambia story ya maisha yako ya shule? Nakumbuka nilikwambia yule mama ambaye alinichukua pale katika michongoro. Yule ndiye ambaye alinisomesha tangia msingi mpaka nilipomaliza chuo kikuu. Na niuma sana.
My son. I'm very sorry, my son. Isaac, mwanangu, samehe sana mwanangu, samehe mwanangu, samehe mwanangu. It's okay. Nafikiri Mungu alipanga tupitie katika njia hii. Mesha kusamehe. Na Ubedi kwa mwanangu, wamenipata makubwa. Ubedi baada ya maisha yangu kwenda vibaya, Ubedi aliamua kutafuta hela kwa njia ya mtandao baada ya kulevya, akatoa watu wamefungwa miaka 20. Mtu unavyotuona familia yetu ndio mimi na wewe na huyu mtu, watu wamekwisha. Tutaishi hapa pamoja.